unavyoona hao ni makondakta, yani watu wa kutoa huduma ndani ya basi, na kama unavyoona tumezoea kuona kwamba makondakta ni watu wa design tofauti kidogo, lakini hata ukiangalia muonekano wao ni muonekano wa aina yake. Yes, by the way, hii ni mionekano ya makondakta, nikimaanisha watu wa huduma katika mabasi. Sasa hivi wamekuwa kisasa sana. Tulikuwa tunaona mambo mengi, tunajiuliza inakuwa vipi mambo. Brenda. Jamani Brenda. Jamani, how are you? I'm good. Hivi asubuhi unatumia muda gani kujiandaa vyote hivi, makeup, suti, vitu vya thamani unavyovaa? Actually mimi sio mpaka makeup, lakini natumia dakika 15 mpaka 20 kujiandaa. Hiyo ni asubuhi. Yes. 15 mpaka 20. Na hii route ambayo unaihudumia ni route ya wapi? Arusha. Mimi natoka Dar es Salaam kwenda Arusha asubuhi. Hebu tuoneshe leo unavyozungumzaga na wateja wako kule. Maana tunakuona kwenye mtandao unavyotrend wewe. Inategemea, maybe ni muda wa kutangaza au kugawa vinywaji. Inategemea. Hebu act kama unawakaribisha vinywaji abiria. Okay. Habari. Kwa majina naitwa Brenda. Unakunywa nini? Vipi lakini comment za wadau mbalimbali kwenye mitandao, kwa sababu wengi wamekuwa wakihamaki sana zaidi mnavyopendeza, mnavyoshine. Tulitarajia kuona labda makondakta ni watu wa design fulani hivi, lakini sasa hivi imekuja kivingine. Tulimuona dada ambaye alikuwa anafanya kazi hapa Tilisho, alikuwa na trendy sana. Naona sasa hivi na nyie wote mmeamua waka. Tuambie nini kauli yako? Kwanza kitu cha kwanza ni kumpenda Mungu, kwa sababu hii kazi bila Mungu pia I think ni ngumu kwa upande mwingine, ila pia ni rahisi kama unamtegemea Mungu. Kwa hiyo comments za mitandao zipo, kuna ambazo zinatupa moyo kama watu wa mabasi, na kuna ambayo tunazisoma tu and then maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo issue za mitandao serious sana, mradi tu unataka kufanya kazi na unajua lengo lako nini unachokihitaji. Gumzo kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na pisi kali za Tilisho. Kama unavyoona hivi asubuhi unatumia muda gani kujiandaa kwa namna hii? Asubuhi natumia takriban nusu saa, dakika 40. Jamani, Konda ana iPhone 17. Mbona mapya haya? Inawezekanaje hii? Inawezekana. Vile ambavyo unapata posho yako, unapata mshahara, unadunduliza mdogo mdogo. Kama unavyojua maisha ni budget. Ukiamua kitu chako unaweza kufanikisha. Dundulisha pesa zako za kondakta mpaka kununua iPhone. Hongera sana. Ina muda gani tukaanza kudunduliza kidogo? Nimetoka hapo. Lakini kwa ambao wanakutazama hapa unawaambiaje kwa issue ambazo ni positive kuhusiana na kazi unaoifanya na muonekano wako huu ulionao? Cha kwanza, kazi yetu ni nzuri, haupaswi kukata tamaa. Unatakiwa ufanye kazi kwa juhudi na kwa bidii, na kila siku kubuni namna gani ya kujiendeleza kimaisha kupitia hiyo kazi yako. Asante sana. Yes, so far tuko ndani ya basi la Tilisho, lakini pia zilikuwa zile exclusive kali. Kiredio nyama shwari. Hivi Kiredio, mimi nataka nisikie kauli yako. Wewe ni content creator mkubwa sana Tanzania. Sasa hivi watu wengi wanajaji sana mionekano ya makondakta wetu hawa kwenye mabasi. Wewe una kauli gani, lakini pia umeshuhudia mionekano yao hii? Kiukweli sana kauli yoyote. Ninachojua tu ni kwamba Tilisho na wanawake wazuri basi. Afu wengi wako single. Kondakta na iPhone 17. Asa kuwa single, kuwa mzuri na iPhone 17 vinahusiana na nini? Inawezekana vipi hiyo? Kwa mtu ambaye anatazama hapa. Yaani Konda na iPhone 17. Konda tu, huyo ni Konda. Yaani kampuni ya Tilisho za chini wanalipa vizuri. Afu pia wanapanda matajiri huko. Kuna unaweza kuwa unahudumia watu vizuri, shangaa umepewa tipu laki. Tipu. Hiyo ni kwa ninavyosikia. Naona wengine mpaka wana magari sasa hivi. Makondakta wana magari sasa hivi. Wanafikiri kondakta ni wale wa zamani wale kwenye mabasi tu 500. Sasa hivi makondakta ndio hivyo wamejibrand, wanavaa. Unaona makondakta wanavaa suti. Hebu tusemeshe mmoja basi Kiredio hapa, ambaye unaona ambaye anaweza kutupa mfano mzuri. Mmoja tu Kiredio. Hizo binti hapa ana iPhone tayari. Mambo binti. Unaitwa nani? Naitwa Irene. Tunasikia sauti hiyo? Jamani, inapenya hiyo Zito kabisa. Wewe ruti yako ni ipi? Rombo Arusha? Rombo. Kila siku uko kwenye huduma hii. Yeah, muda gani tukianza kufanya kazi? Na kama miezi 9.
Nani alikuwa role model wako kwenye hii kazi ambayo unaifanya? Maisha tu. Wako watu wengi, Yeah. Neno moja tu kwa mabinti ambao wanakutazama hapa. Umesomea lakini hii Yeah, ni lazima usomee ili upate ujuzi zaidi. Nami nitapanda basi jamani, nijionee mwenyewe. Karibu. Nashukuru sana. Karibu. Habari ya mjini ni kuhusiana na pisi za Tilisho na leo ni uzinduzi. Mambo vipi? Poa. Nani? Debora Ayubu. Debora Ayubu. Asubuhi unatumia muda gani kujiandaa makeup? Unasema na waka lakini sasa umeboresha Mimi route yangu ni ya usiku. Usiku mnene. Ndio. Unajisikiaje lakini pia comment za mitandao kuhusiana na mionekano yenu Vipi kauli yako? Tunajisikia vizuri kwa sababu ukipenda kitu lazima ukibrand, alafu pia kuna swala la usmart. Huku ndani ya gari tunahudumia watu wengi, kwa hiyo lazima tuwe smart, tuwe na muonekano mzuri, kwa hiyo lazima tujitahidi kadri ya uwezo wetu. Watu wamekuwa kidisi sana mionekano yenu wakidai kwamba mnaishi maisha ghali sana, ikiwemo simu mnazotumia, wengine nasikia mpaka wana magari, vitu vya thamani na mengine kadhalika. Hii mna maintain vipi kwenye upande wa makoto? Mishahara ikoje kwanza? Mishahara ni mizuri, la kila mtu ana mipango yake na kila kitu kina mipango. Hata kama unalipwa mshahara mdogo, ukiupangilia unaweza kufanya vitu vikubwa tu. Ni kitu gani ambacho ukipendi kabisa katika kazi yako na mara nyingi huaga vinakukata kwa namna moja ama nyingine? Kwa abiria au? Kwa abiria. Kiukweli tunahudumia watu tofauti na kila mtu ana changamoto yake. Kwa mfano hata mtu anavyotoka nyumbani kuja unakuta na makasiriko, anakuja anakumalizia hasira wewe. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea kwenye gari unakwazika, lakini haina budi kwa sababu tayari ni kazi yako, inabidi tu uwe mpole. Mrembo, mambo? Poa. Bei ya mchana kabisa hii. Unatoka nani wewe? Violet Herman. Waru chako ni Pirombo au Arusha? Arusha. Na huaga ni mida gani sana ambao unatoa huduma? Kutokea Arusha 2 kamili usiku. Ruti za usiku mnene. Yes. Wengi wamekuwa kidisi sana mionekano yenu, the way mnavyopendeza. Mtu anasema labda pengine kwa posho za nauli za abiria au ni hela ya conductor. Inawezekana vipi hii? Hebu waambie ambao wanakutazama hapa Gen Z. Inawezekana mtu kupendeza. Yaani kulingana na mshahara unaopata, yani unajiwekea kwamba huko si unahudumia watu wengi, na maana ukiwa haupo smart pia hata watu hawatopenda kupanda basi lako. Ila kama upo smart kila mtu atapenda. Makondakta wa Tilisho smart nini kama hivyo. Na utamani kabisa kuondoka hapa Sitamani kabisa. Vipi lakini mambo mengine kuhusiana na maendeleo yako binafsi Kazi hii imekuinua vipi? Imeniinua. Niseme hivyo tu, imeniinua. Imekuweka mahali pa juu. Palipoinuka sio? Mahali. Neno moja tu basi kwa ambao wanakutazama hapa, lakini pia elimu yako ilikuwaje? Kwa mtu ambaye anakutazama pengine naye akikuona hivi atatamani siku moja atavae hereni kama hiyo. Rudia swali. Una nini cha kuambia ambao wanakutazama hapa? Positive lakini. Mabinti tupambane. Hivyo tupende kazi, tupambane, yani tufanye kazi. Asante sana. Haya, karibu. Zenu Kwa wiki off mara ngapi? Mwisho wiki 2, usizidishe. Bwana wewe. Twende kazi basi. Hebu zungumza na abiria. Haya. Ndugu heshimiwa, Tilisho Safaris, habarini wote za mchana na pia poleni wote kwa maandalizi ya safari. Kwanza kabisa tunawakaribisha katika basi letu pendo kabisa lenye usajili namba T856 ERR ambayo inafanya safari zake kwa kila siku kwa kutokea jiji la Dar es Salaam kupita njia ya Bagamoyo kwenda Moshi mpaka jiji la Arusha, na kwa Arusha Moshi kupitia njia ya Bagamoyo kwenda jiji la Dar es Salaam kwa kila siku. Inatosha. Mashallah. Okay, hii umejifunza kwa muda gani? Unapewa wiki au wiki 2. Lakini watu wanadisi sana mionekano yenu
Of course, kwa sababu tuna shine. Tuna shine. Yeah. iPhone 17 nini? Konda na iPhone 17. Sio nyepesi hiyo Kawaida tunalipwa vizuri, bosi wetu azingui. Mmoja nimezungumza naye anambia yeye amedunduliza kidogo kidogo. Hiyo ina depend kwako wewe. Wale kabisa. Yeah, of course. Sasa kama unalipwa kwa wakati, uzungushi pesa yako, why not? Usijispoil. Yes bana, hao ni makondakta, yani watu wa kutoa huduma ndani ya basi, na kama unavyoona tumezoea kuona kwamba makondakta ni watu wa design tofauti kidogo, lakini tukiangalia muonekano wao ni muonekano wa aina yake. Tunapiga kazi wewe.